Jamani tukufu wa mangu wa babangu wa bole na watiti timwezi la bino to swami ile tunaenda mara 5 minutes leo zufikiria mbamazazo ra kozrongoa rizrongoa na nyangua kati kampanya andisa. Sauf que les autres membres chez les Maraba, Manan Soufkiri, les Rarakwandrisa, Kampanini, Karakara Henti, Ambar Torengwa, Namna, Mwarenga, Hana, Sukukum Nata, Vizizavira. Hana Kampanini, Nakotan Voshele Maraba, les Wawekao, Ambawarlishi, Ringia Malagonhao, je suis projet Zachu, Saharis Fanye, Yaulela Ipamante, Yaulela Wabole na Watiti, Harna Dagonzi Tukufulati. Nakota Ango Shele Maraba Wajau, Waweka Ombakula wa Saidia, Harna Kampanini, Manas Mwambiani, Ambayo Kayakanyangu, De Voilio Ambaleo, Tinayakini, ambao kuarvanu dermalizao mana meso insha Allah au vizai mwezi mgu na msadawanyu ertomaliza kamwe de meso pare tokabas vavo apatira wa katufanya tena diskuru choja shemgaze libani nakota harna wa utukaun amba suwa voshele ya marahaba vwa waili amba wao nakota sofinu wa voshele marahaba. Mana wado tunakana wao nyanguni himawa asubuhi atapaka ukwari moja rongolo wa Sefudin Abdurazak kasi van na wasi leovanu wavili de labib madim dohoma Yusuf Kiramba ana wasi van na kota anatove nzamba mumzungwe tamumpare vana lio atulwe anfu nyengi tu atazvire zinilo na zovanu agahuma takabali tuwa ana. Harna wanza na wapara, harna kampanyini Skati para wasalia wanambia mbari woka venze politiki. Mana wasra ifanya politiki, watu utefuana na utezana sheri. Be wasi karshindi rafanya politiki, ata mtuwa kana rev, ari mtuwa kana nzoz shmaore. Amba areve amba vale shtuile ni mudia uyo au tongwele ni mwambiani yo ile tongomfanyishiha ata alale afanye maora lala ahuru. Basi nakotahan mwambie tu mwanzano anguo amba narenge 2 minutes wa mnawae rifanye maori rsuhora rsuhora pamanze yatu ya meso rsuhora amba pamanze ina complex sportif. Rsuhora mba ipamanze na laptali. Rsuhora mba mkiruwa juma utolo ahulewa ujuhunu Rouge du Jardin. Rfanya maori rsuhora mba pamanze na rikoli ya commerce. Na rfanya mba rsuhora. Rsuhora raye ngeza na zorlionazo. Rna lise. Rna gymnaz. Rna pia tongorlionazo mazarna na college. Basi nsufkiri. Amba revuyo yotongo mtomkinishi hao amola bavo narielewe ambavo asalia waoka wasaha revuini ya hijiri vwa asalia wa wasla wa harna malago yalio bavunoho wa hijavanu harna lagola tulini wasarbie wanyawe ambapare revuini sugao he realite. Basi sumtafadhalini amba na mwelewe, amba kula mtuikao, amba asujambia, amba revuyo kaya lazimu ya hijiri, kaya lazimu tata hata ramkia, vora jaramvulikia. Wao, rasmenye wakatu watu, ralawa malagon hatu, ralisha nyumba nzuzuri zatu, amba sendara wavote. Mana intirevu,
Zintongo iliyo ambaso fanyishia insha Allah onekam kubali murva uaminifu wanyu meso. Zintongo iliyo ambaso maza wengine hazo stilo anziani. Inde manaru mwambiani oleo ambar simiani risim tafadalini risimiani tena marangina amba mvote listiatu listia vinga madzina ya Daniel Zaidani Soira El Haddad Siti Ali Mdohoma na Badru Zaman Ibrahim watukufu elamini anambia manzie yode mana ashuka uti nuhule mana asunfanyasi na arinzie vo titojwa na maliza nekata mambianu watukufu amba rijua amba wasi mkini ukirika amba harna kampanyini harna zikartie zambali nambali ukirika amba watongo ya rongolesheha wasalia watukiwa na wiyo basi titojwa na maliza nekata mambianu amba na mursuamihi munkaliera di neka wami au mnyangu arongwa shinamna harna mikro ya MDM watukufu mpaka devavo bersu mniani amba meso insha Allah wakat maur de unu ikamba mazai na leranne nyumaho wasra vanu risungaza na ujiviwa amba vanu paras voti Ambata Daniel Zaidani, Soira El Haddad, Siti Ali Mdohoma, na Badru Zaman watonda wanda represente pamanze, harna e conseil départemental, ito ya Mamudu insha Allah. Ikailala pamanze atu ikailala. Rakolindra mwenzania na mahaba, ai vingerendre.